You boy lazima tuone kwetu. Anjugush. Vipi? Ni aje? Kwa sana. Huko. Naona unapita pita tu hapo kwa basement wakalikuwa tunaulizia hii mambo. Oh. Ni kwani tumbatembea hivi? Eh. Ayongo. Mwambie. Sasa njugush. Kuna shida ama si ati ni shida? Mambo ya kuenda ati tunatoka nyumbani mpesa wako tunakuja town kuona boy. Sasa tulikuwa tumeamua tutafute TV yetu. Ingala tuone kwetu ball. Yaani good idea. Unajua sasa kuna curfew. Yaani mzuri mko na kitu chenyu kwa nyumba. Ingala mnaweza jionea anytime. Sasa njuguna sikia. Kutoka tutoke ushago tukuje hii town. Kwa plot yetu sisi peke yetu ndio hatuna TV. Hamna TV? Sisi peke yetu. Au sasa mko mnatafuta TV? Tunaweza pata. TV? Nataka second hand. Second hand? Nataki mpya. Mpya unajua sasa iko na bei ya juu sana. Kuna TV niko nayo. Unajua mimi ni dealer. Mhm. Sasa kuna zenye nimepiga order but bado hazijafika, but kuna yenye niko nayo yangu 32 inch. In 32 inch. Naweza enda muone na nitauzia bei nzuri sana. Nisi twende biashara. Twende biashara. Yeah. Sisi tuko serious. Tuko serious. Sasa tutakuwa tunaona tu ya wenyewe tukilipa pesa bana nitatoa 5k. Sasa twende huko tuone kwanza kitu mzuri. Twende Dubai. Hatuwezi jua kama ni kizuri. Twende muone basi. Sasa lazima utest. Haya. Alafu tuuzie kitu bono. Sasa fika. Yako sio ya kisacha ni kitu yenyewe. Matestio bora kai nafa. Kwa hiyo ni daisha. Tena ni kutoa vya? Na unatoa tu vya hapa viatu hii. Ajabu. Kwa mimi nimejesha matope. Sasa tu yenyewe ndio hii. Kata nitu juu nikuwa nimeweka remote as a testia. Hii ndio TV. Nimeweka remote, hii ndio TV. Hii ndio Dubai. Hii umeona hii Skytop, hii patikani. Hii ni ya China lakini. Hayongo hii itaweza kuonyesha kwa. Itaweza, wacha nwa testia kwanza mwani. Wacha test it on. Nipea tu 1500 mendosha. Wana tu screen venye nikuwa clear. Ita kupea 2500. Hii ya yezekani, kama yezekani, ni bora tu basi. Mwache basi kwa sababu tunataka bwana. Mbona maisha unaona? Bwana miko zuri kabisa. Sasa hii tunataka matoche ni mwangi. Yaani nashika mpira. Nashika mpira. Ukiweka 2K24? Tunataka Super Sport. Super Sport sasa. Premier League. Super Sport hapo kwako ni wapi? Si hapa tu. Hapo sasa ukisearch ukienda huko kusearch tu. Itashika paka Super Sport 5. Tuwe nashika unaona? Nataka ma movie mweka tuone. Nini timu ile nzuri sana. Kama kama Nigeria inaonyesha ana uficho chochote. Sasa ungie tufunge. Sasa ndipo. Tunaweza nitumie hizo pesa alafu tuone wenye nafanya. Tumia hizo pesa. Hii timu nzuri sana. Tumeiona. Hii umesema na basema no. Ile ni 15,000 na hiyo sababu nyinyi ni watu wenye nimeona pia mnanijua. Vitu. Namba? Namba ni 07. 08. 86. 30. 68. Mtu 1500 hapa. Sema njuguna mlue. Ina njuguna mlue. Hata ndio nimereceive. Sasa acha tunaweza ngoja nje kidogo. Nataka nitafute, najua vile nilifunga kwa ukuta, sina maskuru za kufungua, acha niende nikaombe jirani. Then kuja tufungue mapete TV yenu. Ona unaje hapa. Hii ni mali safi. Wewe twende chukue hiyo spa. Twende. Sawa sawa. Bana harakisha. Kwani hii mali safi. Naomba hapo na nini? Habari ya? Uko na unaweza kwako na spa na kufungua TV. Au sasa. Naweza kuja. Tena ndio ndani. Na kwanza fundi. Ngoja tu hapa. Sasa niangalie kama sikuenda kangalia. Sisi dakika kama sekunde tu. Bado mimi si bond bana. Acha niende ni muombe mimi. Acha ngoja tu hapa na sawa. Hao leo tutatambua. Nataka kuwaonyesha kuishi kuishia. Sasa si rahisi. Liza. Bibi. Liza. Hebu. Jumla ni muda aje vipi? Kuna jiji na biashara. Na jira fulani hapo mapata kwa na uzia TV. TV. Sasa nimeonyesha ile yangu inafanya badala ya biashara. Nataka kuingia ile iharibika. Ile nilikuwa na ile kwangu. Alafu madanganya nimefucha fungoni, madanganya nakuja kuomba spana za kufungua.
Amedua ni kitano. Kitano kwa kashi. Amedua kwa simu kwa simu. Acha mifungi mbiashara. Si mifungi. Si tuende hivu kwa kama mimi mbani. Aso acha, in case kumani. So njimu tukua tunapucheza. Tunacheza kama sisi. Haa, bwana tene tusuwe. Aso acha, aso wanajua kuona, tajua ndili. Si unapeleka kuwaka alafu anakuja. Ndio, wako kuja sasa nataka tuone wewe. Unajua anaweza tuona. Sasa acha mimi basi acha mimi basi. Nitakushukua saa. Kwa. Haya. Si tu watoto wenu pamoja. Nimefika. Ah, ndio hii. Kwani unajua box yenyewe ndio ilikuwa nimeweka chini ya kitanda. Kitanda nimeweka ndani ya box sasa. Hivi ndio hii. Eh. Hebu toa tuone. Ah, ile. Kwa nini ile kubwa? Oh, hey, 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 tuwafunza kuishi. Kuja kwa hii busia. Kuja na kierere. Atajua. Kwa hali. Sensi sa. Sato pia mimi ni kukatazi. Kuja mwa umenipelekea. Acha. Iyo hii TV si yenye imekuwa kwa nyumba. Ame change zindio. Hii kitu ame change. Wada tu. Chaya kwa. Uwe mwenye ni kwa ndo tutesti woka. Sama tunyiyo tuende. Masa unaona. Ayongo mwambie. Sasa hii TV nafanya? Mmepotea? Hebu acha nyeka kwanza. Sisi kwanza. Hata tutatupa chini tupasote. Hii TV. Wewe unaniona mimi naweza? Huu ni tuambia Skyphone na hapa. Nini? Sasa acha niwaulize. Niulize swali eh? Mimi maiona nimefungua mahali tu kuuza TV. Wewe tuambia uko na TV. Saa ngapi lini? Juguna sasa umetuhuka. Maruka aje bwana. Unataka kujua sio? Unataka kujua sio? Eh? Bwana sisi siwezi. Nimekutumia pesa kwa simu. Bwana nikupa kwa simu bwana. Saa ngapi? Umekuja kuniibia si ndio? Saa ngapi aje? Si uko ndio umekuja kuniibia? Eh, unaacha umekuja kuniibia. Wezi! Wezi! Wezi aje? Wezi! Wezi aje? Wezi aje? Wezi aje? Wezi aje? Wezi wewe unaniambia stare shida nini? Hapo jana anakuja kuniuzia timu huwa anauza TV. Wewe unakuwa na kitu kama hiki bwana. TV yako inaacha kusumbua. Sipati TV yangu ilipotea. Hii lazima tujue kuishi kwa town. Hawajeliza. Ah, wewe umecheza, umecheza. Sasa hiyo ndio nimefanya. Sasa nyinyi ndio mmecheza vizuri. Wewe unapatia ngapi? Alafu nitakupea ngiri. Wewe ngiri. Na mimi nimecheza biashara nzuri. Sawa. Bwana mimi nabaki na sasa mimi ndio mmedi. Nabaki nabaki na 3K. Sasa wewe effective tena TV na kudishe TV yako mzee. Ongeza. Pana sisi ongeza tapo. Huyu hapa ni tu ngiri. Mimi nipatie 15. Sasa unajua huyu napea ngiri na hindi na tibu napea ngiri na rukumisha tibu yako na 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 tibu yako. Sawa sawa. Kipata mungine leta. Lazima. Skari meingia.